Kwa majina naitwa Grace Amos au Mama Jeremia. Ombi langu ni moja, ninaomba utusaidie kwa mama lishe tupate viparata. Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia viparata, Shamkwale alikuwa atusumbui. Lakini sasa hivi Shamkwale anatusumbua. Tukiamka tunakuta vibanda vimefungwa, tunaombwa service levy, tunauza kilo 2 za chakula, unaombwa service levy ya 70,000. Baba, tunaomba utusaidie. Shamkwale amekuwa ni kero. Mama lishe tupate viparata, tutalipa 20,000 kwa wakati. Lakini kulipa service levy ya 70,000 au kwenda kukata leseni ya shilingi 150, baba, niko chini ya miguu yako. Labda ni kwangu tu, lakini labda kwa wenzangu wanaweza. Mimi kwangu sina huo uwezo. Mimi kwa jina naitwa Shoto Kasimu Mwinamila. Kero ambayo niliyokuwa nayo mheshimiwa, tatizo ni hizi taa. Takriban leo ni miaka 4. Mheshimiwa mwenye jimbo la Shinyanga mjini alikuja kutuomba kula hapa na kutueleza kwamba watafuatilia masuala ya taa. Leo hizi taa zina miaka 4 haziwaki. Tuna vijana wetu humu, watoto wetu, vizazi vyetu, ukikutana nacho usiku unaogopa. Vijana wamekuwa wanatembea na visu mfukoni. Mzee kama mimi mtanisaidia vipi endapo mimi kama napita kwenye sehemu ya giza? Naitwa Luis Kuyukwa. Kero moja tu ndogo sana. Kituo chetu cha polisi, nataka kituo chetu kifanye kazi masaa 24. Vibaka wengi sana kule. Jambo lingine ni la Grace Amos. Grace Amos analia na viparata. Mama yangu, dada yangu, mdogo wangu, nikuhakikishie kwamba hilo naenda kulisimamia haraka iwezekanavyo. Kuanzia Jumatatu nitahakikisha kwamba hilo zoezi linafanyika, na katika kipindi kifupi tu mtapata viparata vyenu. Hakuna kitu ninachochukia kama wafanyabiashara wadogo kunyanyaswa, kuteswa au kubagazwa kwa namna yoyote ile. Sipo tayari kuona hilo linafanyika mbele ya macho yangu. Mimi kazi yangu ni kwenda kuwatetea, kuwasimamia, kuwaongoza, kuhakikisha kwamba yale ambayo mnayotarajia katika ndoto zenu yanatimia. Sipo tayari kuwa sehemu ya kikwazo. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kama wewe unafanya biashara, basi unafanya biashara yako vizuri bila bugudha na unafuata taratibu zote ikiwemo kulipa mapato. Haiwezekani leo hii mama ntilie ukalipa service levy. Hicho haiwezekani, kitu cha namna hiyo haipo. Service levy inalipwa kulingana na biashara yako unaoifanya. Kwa hiyo nikuhakikishie dada yangu Grace pamoja na wenzako wote kwamba swala hilo nakwenda kulisimamia, na kuanzia Jumatatu na kuendelea nitahakikisha kwamba mnapata viparata na hakuna mtu atakayekuja kuwasumbua. Tumeelewana eh? Asante. Jambo lingine limezungumzwa na ndugu yangu kaka yangu Shoto. Amezungumza kwamba taa za barabarani haziwaki. Ni kweli taa za barabarani haziwaki, na hii imekuwa ni sana. Lakini kuhakikishia ndugu yangu Shoto, hili tumeliona na tayari tumeshaanza kulifanyia kazi. Mimi pamoja na madiwani wenzangu na wataalamu wa manispaa tumeshakaa tayari na tutatafuta njia za dharura, emergency, kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kwenda kuhakikisha hizo taa zinawaka. Hizo taa hazihitaji fedha nyingi sana kwa sababu tayari nyingi zina nguzo, ni kwenda kuweka tu kubadilisha tu hizo taa pamoja na battery. Kwa hivyo hilo nitakaa na mkurugenzi pamoja na timu yangu ya finance na wataalamu wetu kiujumla kuhakikisha kwamba taa hizo zinawaka. Maana ya watu kuishi mjini sio kukaa giza. Najua giza linachangia katika mambo mengi ya kihalifu, na mimi sipo tayari kuona watu wangu wanadhurika kinamna yoyote ile. Moja katika kazi yangu ni kuhakikisha na walinda, na walindaje ni pamoja na kuweka hizo taa, lakini kuhakikisha usalama wa wananchi wangu kwa kuweka road patrol za polisi ambazo zitazunguka kila mahala. Jambo jingine ni kuhusiana na Bwana Luis Kuyukwa. Ameongelea kuhusu kituo chetu cha polisi cha hapo maeneo ya Viwandani.
Kwa kweli hilo na yenyewe ni kero, na kimsingi nitaenda kuongea na RPC na OCD tuone namna ya kuweza kurudisha huduma hiyo kwa muda wa saa zote 24. Lakini pia nakumbuka niliahidi kipindi tunafanya kampeni kwamba kituo kile hakina hadhi ya kuwa katika kata yetu ya Mjini. Tunahitaji kukiboresha. Kwa hivyo tutakivunja na nitatafuta wadau wa kuweza kujenga kituo kizuri cha kisasa kinachoendana na hadhi ya kata yetu ya Mjini.